wale Handshake brothers walitumia bwana Fred Matiang'i vibaya kumwambia umize watu, atukane rais, aangaishe watu, na baadaye wakamuacha kwa mataa. Juzi alipojiletea shida bila kuletewa na mtu yeyote, kusema ati polisi wameenda kwake na hakuna mtu, ni akiona kivuli yake anaona polisi. Akapata shida kidogo, akipigia hiyo watu simu awachukui. Mimi ndiye alinipigia simu, alikuwa mtu ya kuniangaisha, nikachukua simu yake. Na nikamwambia ulitumika vibaya na mwenyewe analalamika. Wale ambaye rais amepatia kazi kutoka jamii hii watatumika kwa heshima na watatumika kusaidia Wakenya.